Hii ni idea ambayo kwanza nilikuja nilianzia kama wiki mbili zilizopita, sijaimaliza kwa sababu niliota kwamba mwanamke ana struggle kwa ajili ya maneno mengi sana ambayo wengine wanaongea na familia au watu wengi, kila mtu anamwambia kitu chake kwamba mwanamke anafaa awe hivi, ajiangalie hivi, ajiangalie hivi. Sasa mavazi, mila, tamaduni na kuonekana kwamba yao ni wapi anapoelekea. Kwa hiyo ni kama vile najaribu ku capture ile kile nilichokuwa nakiona katika hisia za kuota, kwa sababu ni kitu ambacho kimestuck sana kichwani kwa muda mrefu. Ndio maana nikiwa sina mood ya kuendelea huwa naiacha na kama muda mrefu, nikipata mood kidogo nakuja naishika kidogo, kwa sababu naogopa nisiongeze zaidi ya vile ambavyo mimi nimeona, kwa sababu nimetamani ni capture kile ambacho nilikiona kwenye ile hali ya, na kuleta kwa mtu ambaye mtu yeyote ambaye naweza karelate naye. Lakini mara nyingi subject zangu nyingi zimekuwa ni subject ambazo zinahusiana na maisha ya jamii, lakini na wanajamii wengi ambao nawagusa sana maisha ya wanawake. Kwa mtu ambaye amezoea kazi zangu, si ngumu kujua au kuona au kuuliza kwa nini nimechora mwanamke katika kipindi hichi. Picha zina kaliba tofauti, na nasema kaliba tofauti kwa sababu kuna picha mimi naweza ngaichora siku moja kwa sababu tayari nimestuck nayo na inanisumbua kichwani, na kuna picha ambayo na process kuangalia rhythm yake, mazingira yake, kwa sababu inategemea ni hisia gani ninachotaka kufanya. Kwa sababu unaweza kukuta picha ni very political, kwa lazima pia ni digest aina ya lugha ambayo naweza nikatumia kwenye picha hiyo ili kuleta mandhari nzuri hata kwa mtu ambaye anaiona. Kwa sababu kuna mtu mwingine ananunua picha au anapenda picha kwa sababu ya rangi, mwingine anapenda kwa sababu fulani ameipenda, au mwingine anapenda kwa sababu amepewa opportunity ya kununuliwa na mtu mwingine. Kwa mimi mara nyingi huwa naangalia ni ujumbe gani unaenda kwenye picha na kuentertain na rangi ambayo mtu yoyote ambaye anaweza akaipenda. Kwa hiyo ndo mara nyingi ndo maana picha zangu zinachukua muda kidogo. Yeah, kwa hiyo haina maana kwamba siwezi kuchora picha kwa siku moja. No. Nategemea pia ni technique gani, kwa sababu unafanya technique tofauti za uchoraji. Kwa hiyo naweza nikafanya print au uchopaji au nikafanya charcoal on canvas kama hivi. Kwa hiyo hii ni process ambayo inachukua muda, na ni lazima pia uangalie ni muda kiasi gani ambapo unaweza ukawa tayari umefanikiwa kumaliza hiyo picha yenyewe. Kwa hiyo ndio hiyo changamoto ambayo inatokea. Kwa hiyo kusema muda maalum, naweza nikasema wiki, mwezi, siku moja, miezi mitatu. Kuna picha unakaa nayo miezi mitatu mpaka ukiiona unakasirika, kwa sababu unatamani iishe, lakini picha imekung'ang'ania. Na ndio maana kuna baadhi ya artists wanasema ukiona picha inaanza kukukataa, nadhani imefikia mwisho wake. So na kuna picha zingine sio kama zinaisha, hapana, nafikia mwisho, unasema hapa ndio mwisho. Mimi natumia chako ambao ni mkaa, na sababu kubwa sana ni kuonyesha watu mimi nilipotokea, kwa sababu sitaki kumwambia mtu kwamba mimi nimetokea sehemu fulani, lakini chako inaweza kandidate na mimi nilipotokea. Kwa mfano sema mimi nimetokea Tanzania. Sawa, Tanzania ni Afrika. So just kuwa kwa kukubaliana na mazingira na kufurahia the culture na nini na muonekano, ni kama vile najiwakilisha mwenyewe kwenye hizi kazi na mahali ambako ni destination ya nilipotokea. Na vile vile pia mkaa kwangu mimi ni the ritual tools, kwa sababu mimi nimekuwa tunapikia kuni, natumwa kwa nime mkaa. Kwa hiyo vitu vyote nimekuwa chakula nilichokuwa nakula, na wanasema you become what you eat. Kwa hiyo kwangu mimi hii ni nafasi moja au nyingine kuimbrace kwamba mkaa una nafasi yake kwenye maisha yangu mimi. Ni nafasi kabisa richo, kwa sababu nakumbuka hata zamani kipindi sisi tunakuwa, unasikia mtoto anaota vibaya usiku, mwekee mkaa chini ya mto. So those things, kwa sababu nadhani inakuwa ni kama
pati ya maisha yangu mimi pia na hata watu wanaonizunguka. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia nadhani wao ni kitu muhimu sana kupita kitu kingine. Kwa hiyo kwangu mimi kuchora ni kama ritual on the other way, na ni sehemu ambako nasema naweza nikatumia kuwekea lugha, kwa sababu sidhani kama naweza kujieleza vizuri zaidi ya kujieleza kwenye mchoro. Kwa hiyo inakuwa ni nafasi nzuri kwangu mimi kujieleza zaidi. Kwa hiyo siwezi kutaja mamangu ni nani, lakini mkao unaweza kupresent mamangu alipotokea Moshi na hivyo vitu vyote, moshi wake au suti yake hii nyeusi na hivyo vitu vyote, kwa hiyo inaonekana. Na ikiwekwa among the picture ya watu wengine wenye dunia yao huko aliko, kwangu mimi naweza ikasema nimetokea original bila mimi kusema.